kuchosha wala hazina majuto. Ukitaka kubarikiwa lazima utii sauti ya Mungu. Chagua kutii sauti ya Mungu, maana hapo ndipo kuna baraka. Utakaposikia sauti ya Mungu, utakaposikia sauti ya Mungu, hey baba mama, utabarikiwa popote uendapo, hey. Utafanikiwa lolote ufanyalo, hey. Na tena kazi ya mikono yako itabarikiwa, hey. Mazao ya nchi yako yatazidishwa. Kamango sound.